Mimi naitwa Kennedy Ngatia na mimi ni mkazi wa Embu. Nimekuwa Embu for some few years. Na mimi ni fitness coach ama fitness instructor as a profession ndio nimesomea. Apart from other few courses zile niko nazo huko, hii ndio inakuanga nimemeja nayo sana. Nimeanza fitness for some years now. Wale walinifunza wengine walienda wakaniacha. But I thank God kwa sababu imekuwa ijakuwa smooth, ijakuwa rough, but it's all about passion. Mi passion yangu sana iko kwa fitness. Nimekuwa nikikoach a few people, wengine nimefunza hata kutrainisha. Na huwa tunaran gym hapa. Hii gym ilianza 2017, ilianzishwa na Hellen Wawira. Tulianza na hii gym, mi ni coach wake. Tumekuwa tukipionia, Hellen amekuwa supportive sana. Tumekuwa tukiran na hii gym as her coach na tumetrain naye kwa sababu amekuwa akifanya powerlifting, inaitwa para powerlifting, na amekuwa akienda so far as Olympics na akakuja akakuwa na perform all through. Tumetoka tu hapa sote, tumekuwa tukikoach wengine pia, kuna wengine a few na coach in powerlifting as well. Naweza waambia watu mkitaka kuwa fit, mkitaka fitness, nakuja hapa Ngatia gym ama N-gym, naitaga N-gym. N-gym iko located Njigoru building, opposite Achievers College, na iko third floor mwisho. Ukipanda kabisa kuna two stairs hapo, ukipanda mwisho kabisa stairs moja iko mwisho kabisa, upande mpaka juu utatupata hapo. Tutakusaidia either ku lose weight, ku gain muscle, ukitaka ku tone body, ukitaka kukua fit generally, na kama hapa tutakuhelp sana. Tunakuaga poa, tuna work professionally, we observe discipline as well, so usikuje ukiwa na wasiwasi ati kutakuwa na some sort of ideas or ama utaona ni kama umekuja kukua harassed. Hapa tunakuja tunafanya fitness, tunaku guide nutrition wise pia as well, tuna liaise pia na doctors help kama uko na maybe medical issue. Utakuja na maybe a medical program, tuwasikia vile daktari atasema, then from there tunakutengenezea program, tunakusaidia kuwa fit ama ku recover from any issue ama problem uko nayo. Challenges ni mob, kuna issue na capital, sometimes unataka improve, unataka to improve your place, but inakuwa ni challenge because pia hustle si rahisi. Sometimes watu wanakuja, mtu anaangalia anasema hii gym yenu inakaa loko sana. But all the same, tuna hustle tu hivyo, tuna grow pole pole. Tume come from far na we hope tutaenda pia bado far. Mimi naweza ambia my youth, mkuwe creative. Opportunities ziko, but usilaya sana na kuemployiwa. Fikiria vile unaweza create hustle yako. Fikiria vile unaweza create opportunity yako. Opportunity ina come up na wewe ujitume, ujipush, ukama up na idea then uipush. Na usikuwe mtu wa kugive up. Hii life ukigive up hawezi enda far. Kuna ideas zina kamingi kama saa hizi sasa kwa hii, apart from sisi kufanya mambo na fitness, tunakuwaga pia na vitu kama hikes, tunaendaga to trips hivi. Tujaribu kutu ku bring community together. At least tunahepa hii hustle yetu pia sometimes. Pressure ni mob ya life, tunajaribu tu ku neutralize kila kitu ndio tuweze ku keep pushing at least for tomorrow. Mimi naitwa Kennedy Ngatia na tuko located Ngatia building. Tuna run N-gym na hii ndio hustle yangu.